Ferre, karibu. Asante. Unajisikiaje kufikia home kutoka Sweden? Ah, najisikia salama. Nashukuru Mungu kwa nimefika salama. Tunaona familia mko pamoja, je, mtabaki wote au ni kupita tu na kwenda? Ah, ni kupita na kwenda tena aje. So najua ni familia ni ya kwangu, so niko nao hapa, nimeamua kuja nao. Yeah, so nitakuwa nao hapa, lakini niko najiandaa kwenda kucheza mechi. So watabaki hapa kabla nitakuwa nimeenda kucheza mechi. Bila shaka umeitika mwito wa timu ya taifa. Tunaweza tukajua mipangilio leo uko Burundi ndio unafika kwenda Dar es Salaam ni siku gani? Ah, kwa kweli hapo sijajua kwa sababu ndio ngai nafika, wanaambia mengi watanambia nikishafika hapa. Maana yake unafikia nyumbani au kuna seansi za mazoezi utafanya ungali Burundi au nikusubiria mpaka ujoin wenzao? Ah, kwa kweli mimi sijajua ndio ngai nafika, kama kisi nikwambia sijajua program hata moja ndio ngai nafika. Yeah. Yaani program ni kutoka FFB. Yeah, kutoka kwenye viongozi. Unakuja uko tayari kuchezea taifa na kutafuta zile pointi zaidi ya Namibia. Yes, yeah. Wewe ni mmoja wa walinzi wazuri wa timu ya taifa ya Burundi kama Burugamo. Unawaambia kitu gani mashabiki wa timu ya taifa kwa sababu wengi wanaonekana wanaoga na Namibia? Ah, mimi naambia tu wasiwe na uoga, unajua mpira mambo yote yanawezekana. Yeah, chena waomba tu watunge mkono kama gisi wanavyofanya kila siku wao nyuma yetu kwa sababu tunawahitaji sana. So tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya vizuri. Asante. Asante na mwepia. Thank you.